ماشي فوق بتاع شبيه بدرجة رجوم من عيبة مش هتبقى بقى لتا يا أخوي ma non c'è un po' di tempo ma non c'è un po' di tempo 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 c'è un Unekala tu na vimba mnyumba ya mkubwa yangu naika mikulu pa bichi unabeba kula kuna wakure dia kule kwapi? Eh kwapi wakure dia kule? Hii bintu vyote hivi. Sina takio watoto wanze cheza na baba pa tule. Tushikate kule kwa mkubwa wetu kwa mtoto. Huko naweza tu paka wese bintu vyote vya kaka yangu. Ha? Huko mwanamke, huko mwanaume. Niambie mbe. Mama, shimina mwambia vishima na mkuta mbele shaka la mkicho kuna vimbe kuna kura kukari
kunyumba mwa propre asha tukupimba kanya mukichi mama mshina mwambia bishima byake kama gato akumi kuchete kwa hapa hapa itutere tupake hivi akizala chifani ya kura tutoro kwa kuli enda ya chao mzi unafabi ya tu mimi mbu ya mzitu kote malaita bankambu mkambu mimi ya balitake kubu mkambu mimi pala kumina zala na mimi ya kwenye mkutoku na ya zali unaito kumkambu ya balitake kumkambu na tia kura ya ndo shina nito ya nipaka wese kwa wese mama mama ya leo me Aina bien. Tena ila ina mtoto kidogo ile ni mtu mkubwa hii. Aina mtoto kidogo. Mama, jo mambo kuna watu kama tiri hapa. Hata wewe tu hata wewe sikia tu. Niende na kuko mimi. Ah. Niende kuleta ni kama tiri ndio. Mama, niona ni yetu paka vile kama mama yako mtoto yetu paka vile. Sasa utaonyesha tu kwani? Bila wewe unaonyesha hapa njoo afeni. Hata fanye. Ya kwa kwa kile banafanya. Ile kuna nyamje kuna vile ile kina rezo. Ya kwa vile na maana. Mimi kwa hapo sasa mimi tu ya vipi? Yaani eh kwa yaani basi niambie mambo tu ule ndivyo ndugu yako ni kana kuzana shizane anaweza kwa wewe au unataka nkambo mimi naweza kukala kwa wewe sema tuta kambo kambo yeye anataka kambo nifanye je kuzale ni msudura na tosha hapa mbele amu ya wafundisha kama somo ale mwenje na asizale asipende de kwa hapana de kwa sema hapa kwa wewe wengine wao kwa de kwa kwa hiyo nataka kuzale asipende de kwa hapana mimi na zala bangu baba anaonekana kana kama somo mimi ele Kumwana nafanya nini? Asikia taya niko na zala niko baba baba bila tukabaona kama niko na fiata niko na fiata. Mando hiyo ya shaje hapo. Baba baba leta leta ya mama kuna samba kule. Yeye kuna bwana. Tazale mimi bangu sina na hapo mbele nimefana. Sasa unasema kaje ya show bwana tena baba. Bana zala kaje paka vile bana zala kaje vile kuna nini hapa. Ndio wewe kwa Maria mala sisi ya show bwana. Ya shabelea jira nini? Yeye nazaka sho bwana. Hapana bila bana mimi sendeke mimi nitaambia mimi nishikisha. Ah hapana. Mimi sendeke mimi. Bila muache huyu. Acha madamu yangu huyu bashakuta. Mama anataka kupeleka dawa hii. Chapo liki na mtenye nyenye. Eh. Ah toka. Eh apelekane kudawa mimi nichika eh. Acha kwa. Nishike kitu kitu na kwa mechi. Oh. Change fait. Change fait. Aussi de piquer qui bon médecin. Change fait. Ule bana mwana mpeke amari. Wewe, wewe na wewe sala. Wewe bana wewe bwana wako mwende kwa. Wewe kwa shizala. Itifu ya wewe bako wewe bako wewe. Wewe bako. Wewe. Mkambo mkambo mimi. Sasa mtako na mimi kambo. Mama, hiki nye bana. Basha mmorisha kuna dawa nini? Dawa mimi nao. Na sasa mwende kwa mwende. Umpitisha ingine. Apiche na. Umpitisha. Sasa mimi tu niko mwanaume tu ni bebe tu bibi mnjia sawe. Ngoe. Sio mama, mama. Wana huko ni mwanaume. Wana bele kivi tu ni kwa. Nini kule? Nini kule? Wewe kwa kwa kuna mambo ni kwa. Nini kule kuna ndoto. Nini kule kwa ndoto? Acha kulisha lao kwa. Karche mshima hii, ushakulabisha. Kuna mka tu msubuhi, unaenda kwa huyu. Kuna namka msubuhi, unaenda kwa huyu. Mambo yote sio baki hapa na hii jamu ya tena. Bela, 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 bela. Wallahi. Ego kwake. Enda wapi? Ego kwake. Atabaki hapa kwa kwake. Naita mkubwa. Kama mkubwa anatoka mkwashi vita muita. Kwake kwa shofu za. Atazana. Mimi shone mkana. Atazana. Sisi yetu wangu wa nini? Atazana. Wao ndio mkatoliki. Au yeye mama Sara. Ah, Sara na. Sara siku za Sara. Ah. Kama mimi nazeka nikupe tu kwa shofu bwana mkana. Eh, sisi tutabaona. Na mimi siku kwa sababu tunataka shofu yetu bure kango yenu. Yeye huyu. Hapana. Ah, wende kule. Umwache ni mamashimu. Umwache ni mamashimu. Dare, uliheshimie humu. Uliheshimie nduma. Icheze nini? Shimukambia mpika mimi kukari mimi shashika njara, ah? Kwa nini na
ويجي من الناس وما يجي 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 من الناس وما منك أنا كسيلان ورني ربي شاكا بيبي
Jaja hapo kuye mwomba deja cha kufika mwomba yake acha kufika. Okay sawa. Okay. Kwa
baimbo bale michofuka mumpango na bambushi bale libepo munyumba ndipo shoka watoto yangu nipaka na yasha toilet anasema vya mingi sasa pale mimi nakuya ninakuwa mbele nikale Cedric kama nimeleta kwa binti yangu bila mimi ni matoshi pana kuchambula na yushiku yote au nipata juzi ni vyezoezo tu ni vyezoezo juzi ile ndio zilipita. Vile desta isha kuya hapa, unaisha hata rudia tena. Ukweli unaishaka, atapata pana mwingine. Hakuna na problem. Mbele kwanja mina ule kanani, ule nani mboko wagi na boku. Mie mina ya tupatanake mbele. Mashikia, tupatanake. Mimi tenda kubeba motoka, hende kabe vitu nkie nake. Mambo kubeba motoka, kwenda kubeba vitu. Jo vile. Mambo hiko pale, ni kuuliza mbele. Esi hela wanake manikala vya. Ndiyo kama ye wanake beko nekala vya. Hakuna mambo kusta kwenda kubeba vitu. Kuna kuna kazi ingine banekala hapa zale na kile wataze kama yeye na bwanake kuna kala bibi kwa sababu nake kazi hapo mpaka ya kualabishi shinjo kwa kuona ndege kwa macho na ile shiko ile yeye kuna toka paka yeye kuna toka pa yakawa sa yeye kuna toka desha ndugu yake aniki ina kwa sasa ni kitabu kile bado kwa show pa ndio ile ina kwa sasa moto tata kwa karibu ya kweli ndio ni mkutoka tu kwake yeye anatoka tu mbona na kwa tu mtu ndio saikae chini. Naenda chooni bila maji njoo huko. Njoo. Mimi mtanikatia mguu. Njoo huko unaenda chooni bila maji wewe. Njoo huko. Njoo huko. Utanikatia mguu. Nitachanika. Unaenda chooni onde tu kunye. Afu tutakukata. Chooni nini? Chooni nini? Njoo huko tengeneze. Aina mimi nje. Nani anatoka mchooni? Kama sio wewe. Unatoka na mimi unatokea huko na kuja kusafisha choo. Waende huko. Wewe unanitamaniaka? Sio wewe. Mama maswahili yako ni vimbo. Taikunwa nini? Taikunwa nini? Sheri. Taikunwa nini? Unakalana mimi pesa wewe. Kwa mimi nimechoka bwana, nimechoka. Ah, hata kama mtuko wapangaji kila siku nitakuwa nasafisha choo. Kila siku. Baba umenisumbua, umenizungua baba. Unisumbua wewe mwenyewe. Mimi na mume. Hata na shule ingia mtoreti. Aina mie. Uta mwenge mali. Afu ni nani? Ni nani? Kama bantu benaripia kuna wala babiolewele. Kinawezu wanzo fabu chafu kwa hivi. Uta mwenge mali no? Mina ingia, mina ikuta paka file, mina pita long, mina toko. Kili zari da suwe zimu mba. Baby, hapa kuna kecha kusamba, tukokotane, tuende huku, turudi huku. Cha msingi tu aingie tu mle ndani ya safishi.
Mune ni juma mingi. Hey, eko shule. Kwa maloku, wenda mwenye mai mbio. Wenda mwenye mai. Impa mwenye yetu. Hello. Chava, kwenye kia mtu. Bonjour, chef. Bonjour, monsieur. Comment vous allez? Oui, je vais bien. Béry, pour l'entreprise, on a qu'à faire avoir un chauffeur. Je veux pas lui prendre un petit maillot. Oui, ne pas lui. Ah, ok. Vous êtes aussi chauffeur? Oui, oui, je suis chauffeur. D'accord. Vous êtes à même de conduire quelle marque de véhicule? Bon. Minaïo, Boudoula, Oho, chaque marque. Wow. Attends, Angelo. Angelo, le chargeur. Et bien avant de venir ici chez nous, vous étiez en train de faire quoi dans la vie? Bon, il y a quoi tout mis quand on a moto? Il n'y a pas moto. Bon, quand on a gardé la cage à moto, il y a été bien dur. Je mis les peines à tout mis charger. Il y a une cage à moto. Et tout mis la moto là parce qu'il y a un nouveau responsable. Ça va. Pour donner les dossiers. J'espère que tous les dossiers qu'on a demandé, qu'on a affichés là-bas, se retrouvent dans la salle d'attente ici. Oui, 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 le mot est là. Ciao. Dès que votre candidature est maintenue, on va vous appeler. Merci. Bonjour. Mina kuita tu jito informe que ali tu toka mkazi jana. Na fika ku nyumba, akuta ku nyumba kwa kufunga. Na leo kufungula tunachapa. Mina afungula ku nyumba, toka na ile ndio kwa madam, ndio tuko ku soko ataloria. Ushiku kunaingia. Mina lala mimi si kulala hata kulala, mina katisha. Mungu katisha mule. Sike ini sababu nakuita ni ku telefone. Bisha kunipita sana. Roa ibambe, mtoto wa benyewa. Kule ilala. Tumino kinforme tu nisemineko kwa bosi wetu. Kwe sina nataka kufika kazi. Wiwi, ifo nifike kwa abo. Nimuangali kama iko kwa abo, njoo roa nishuke. Asikia vina nipitia sana. Sifu kwa usisabu kumonesha ashefu. Kumonesha tu bosi. Kwe iku na ile mambo nipitia. Shukule etu, mkubwa, shukule etu. Ok, monsieur Wak. Je vais m'en le bureau pour le chauffeur. Ma contente. Comment ne va pas déjà? Avant d'appeler Nigolé, je suis là pour que je sois à la Chine. Je suis là pour que je sois à la Chine. Je suis là pour que je sois à Eli, na uzumi yote mina kwanjikia njua kukulaka. Nibia kweri mina kukosea vya mingi. Na kuyajia toilet, unenda unafaa komplo na banduku yako. Mukutoka tu kwako, muloko yako Loren, aneingia njua kunichambula vile nikutasa. Shikatale mina ichikia. Memi nenda kwetu, pale mitapataka buzazi mitarudi yaka. Beba muloko yako muzali naye. Mina mimi nenda kwetu kama mimi napata buzazi. Mitarudia. Bye.
أنا أشتغل معك.
Lamuka, papa, lamuka, bubeshi, chachako. Lamuka, mina, pakichi, lamuka. Kumi, mbibu, anazala.